gavana wa Kenya, kwa majina ni Oria Tibim, Senator Siaya County 2027. Point number one, sisi kama mavijana tumeamua kubadilisha hii inchi. Na 2027 sisi ndio tuko kwa hizo maviti. Naingia kwa hii mambo yenye Ruto anabomolea watu manyumba. Ruto bomoa. Kwa sababu gani nasema hivi? Mimi nilishikwa na sira kabisa wakati watu wa Mount Kenya walidance, wakatutingizia matako venye baba Raila Mulodinga alianguka. So sisi kama watu wa Kenya, Mungu ameleta William Ruto. Ruto amekuja na tingatinga. Ruto ndio driver na Rigathi Gachagua ndio conductor. Wanabomoa kubomoa. Mimi Nairobi sina nyumba. Hii Nairobi mimi nalipa rent. Na hii nalipa rent kwa Wakikuyu. Au Wakikuyu hata ikifika tarehe 12 washakuja kwa nyumba ndong ndong kareke no mwega na pesa. So sisi tunasema hivi, au Wakikuyu saa hii pia ndio wamekuwa wakuwe tenant. Walipe rent jinsi pia sisi tunalipanga rent. Nasema hivi, William Ruto bomoa. Mimi sina nyumba hii Nairobi. Pia mimi ni tenant tu venye wao wengine wako tenant. Sai landlord wanasema mimi wewe sikuzoea kulipa rent. Lipa rent. Na huko mtoni huko nyuma walikuwa wamebaka mabati walipi rent. So William Ruto bomoa yote, wakuje huku juu. Tuone macho yao. Wanatuibianga huku juu, wanaenda huko nyuma. So bomoa kuje huku mbele. William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, au ni watu hawana huruma. Na venye wana huruma hivyo ndio venye furaha yetu inaongezeka. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alijaribu hadi kuongea na lugha yenu. Musikie, amukusikia. Mukazidi kukua kiziwi na vichwa ngumu. Uhuru Mgae Kenyatta aliongea. No mwega, waria gara Uhuru Raila Molodinga nini. Na mukusikia. So, mukule nyanya zenu. Sina nyumba hii Nairobi. Wakikuyu mukule nyanya zenu. Bwana tumechoka kulipa rent. Ati hata daraja fika kifuli tano kwa nyungu kwa mlango. Na hata imbuwa inanyesha. So, kila mtu alipe rent. Kila mtu alipe rent hii Nairobi. Na ninasema hivi. Ya pili, William Samoei Ruto, rudi Kenya. Mimi nataka kuambia huyu Ruto. Asidhani, ati ukienda Amerika, unachukua 200 million, unaya nao ndege, eti hiyo ndege iwezi lipuka. Hiyo ndiyo mbaya kabisa. Na Ezekiel alisema kuna state mkubwa anaenda kukufa, na sioni mwingine mwenye anatesa wa Kenya kama si Ruto. Ruto ndiye anatesa wa Kenya. Na Ruto ndio next. Ruto ndio next. Ruto alikuanga rafiki na ule nani? Ule Ibrahim. Ule wa president wa Iran. Iran hayuko. Ruto alikuwa karibu na huyu nani? Ogola. Ogola yuko. Sasa kwa hao watatu walikuwa ngapi? Walikuwa watatu. Wawili mmoja. Ruto ameenda na wawili. Ruto ameenda na Wairan. Alikuwa anataka kama ameshindwa Kenya aende kuwa president huko. So, William Ruto ameenda na president wenu. So sisi tunasema hivi. Sisi kama wa Kenya, Pastor Ezekiel, Pastor Wanyota, Pastor wa mabibi, Pastor wa kupatia watu bibi, alishatabiri ya kwamba William Samoei Ruto anaenda before ifike 2027, before ifike Christmas. Na William Ruto, kuwa tayari kuenda. Kwa sababu sisi tumechoka na William Ruto. Huyu baba wa kutenga, ametenga vitu mingi zaidi. Amechukua pesa yetu, anaenda na Kenya. But imagine, 200 million. Hiyo ni pesa yenye inaweza badilisha nchi yetu ya Kenya. Na anachukua mkati, ana tax. Na anachukua bibi yake, wanapanda nao ndege wanaenda. So mimi naambia Ruto anarudi kesho. Anarudi kesho. Kama ningekuwa na namba ya huyo pilot, ningemwambia wewe usijali nini maisha yako. Okoa wananchi. Enda na Ruto, Mungu atakubariki. Unajua unaweza ngusha Ruto na Mungu wewe kushikilie kwa hewa. Mungu anaweza kukushikilia kwa hewa. So mimi nasema hivi, huyu pilot, kama watu wa media muweke hii pilot aone haraka. Wewe muingize huko, muingie na yeye chini. Unajua ukiwa huko inakuanga ocean. So mumtumbize chini ya maji. Ruto kukufa kwa Ruto ni ngumu. Ruto kufi. So Ruto, muingize Ruto ndani ya maji. Kwa sababu sisi kama wa Kenya tumechoka na William Samoei Ruto. Amenyanyasa wananchi. Na hii ndio mimi nasema hivi. 2027
kama sahi Ruto anatesa wananchi, au wabunge wenye tulipatia kura wameka matako yao huko nini, huko parliament. Mimi niko na mbunge wangu mwenye anatoka Siaya County, anaitwa Oliso Dhiamba Kuba. Huyu mbunge hataki kuona msichana mwenye ako na matako. Huyu mbunge anapenda kukula wanawake na kuna kazi anafanya. Basari ya payani vizuri. Yeye yeah, anasema nataka kukua governor Siaya County. Siaya County mimi ndio senator na then governor tutajua huko. Mimi ndio senator na mtu yote atakuja kwa njia yangu kunipinga mimi, huyo mtu tutapotana. So mimi nasema hivi kama wa Kenya, serikali yetu itakuja kukua mbaya sana. Unapinga hivi oriati bimnia teoria hawezi. Kesho wewe uko kona pamba kwa mdomo na masikio. Tunataka kuona watu wenye wako na roho, watu wako na yani chunpin, watu kama Raila Amolo Odinga, watu wenye wagopi. Na hii sisi 2027 tunataka kuleta mtu mwenye atakombo Ruto fiki 2027. So rigadhi la shagwa, wewe pia kana wanaichi vizuri kwa sababu wewe ndio sahi unaona Rigathi Gachagua alienda kusuari. Eti Rigathi Gachagua amejificha, anasema ya kwamba eti yeye alienda kusuari kufunga. Unafunga nini? Ezekiel akisha tangaza ametangaza. Hakuna kitu unafunga. Munaenda. Ruto anatoka Amerika kesho asubuhi. Bai kitu saa 10 panga la pungulu Ruto yuko. So, Rigathi Gachagua, kitu unafunga kuna. Hakuna kitu unafunga. William Samoei Ruto anaenda kesho jioni. Anatoka ndege itatoka asubuhi. By jioni breaking news ya red. William Samoei Ruto is no more. Sisi tutaserekea na Rigathi Gachagua tunabaki na wewe. So mtu mwenye atabaki akiwa president ile AU tunawacha ni Raila Amolo Odinga hadi siku yenye atakufa kwa hiyo kiti. Kwa sababu mumemtesa ya kutosha. Na ya mwisho ningependa kusema hivi. Kalonzo Musyoka, tusidanganyane baba. Tusidanganyane. 2027 ni serious. Ni watu wamevuta bangi. Hatutaki watu waoga. Kama unajua wewe ni muoga Kalonzo Musyoka, mtu mwenye hawezi mumuna nini ile kitu inaumanga inaite. Mtu mwenye hawezi hata kula. Hata hizi ama kichi. Kalonzo unajua nyuki. Kalonzo anaogopa hadi nyuki. So 2027 tunataka serious, watu wamevuka bangi. Watu wamevunga mashazi kama wajakoya. Hawa ni watu tunataka. Hatutaki watu wenye wako na mchezo. Mtu akiona tu moshi atia gasa ndani ya choo. Hatutaki watu wao. Tunataka watu wenye wako na roho moja hivi. Mtu mwenye wakiuruza atia gasa anaeka hii roho inagonga. Ukieka hivyo sisi tunaweza kukuchagua. La sivyo hatuko na wewe Kalonzo Musyoka. Tunataka mtu mwenye anaweza okoa wananchi. Sasa watu wanabomolewa manyumba hapa. Ungekuja uwapatie 200,000. Muko na pesa? Sieti muna pesa, muko na pesa. So Kalonzo, jitokeleza hii. Kama uwezi, Ruto kesho jioni, breaking news, Ruto is gone. So, wewe tunga, kama uwezi, simama na wanaiji, wewe jipange mapema. Sandeni. Thank you.